Nikuombee, simama juu. Naona una feli mara ya kwanza. Naona una feli mara ya pili. Naona sasa unaamua kuolewa. Unasoma? Form ngapi? Form 2. Unasoma form 2. Naona una feli. Una feli tena. Unaamua kuolewa. Una feli tena. Alafu unaamua kuolewa. Wewe ni Muislamu? Eh? Muislamu. Oh, wewe ana? Ah, wewe ndio mwaleta. Islam. Na wewe ni Muislamu pia? Ah, wewe ni Mkristo. Oh, hongera. Yaani wewe, eh? Wewe ndio festival. Nilikuwa nakutafuta. Ulimwambia kama namtafuta. Alikuwa anakutafuta. Nina habari yako. Kwa nini unafeli tena? Alafu unaamua kuolewa. Kwani kuolewa mnaolewa wadogo wadogo eh? Sasa kwa nini unafeli alafu unaamua kuolewa? Come out in the name of Jesus. Go! Demon. Lose now. Yes. Fire! In the name of Jesus. Achia mara moja. Fire! In the name of Jesus. Ondoka. Kwenye ufahamu wako. Kwenye ufahamu wako. Fire! In the name of Jesus. Fire! Fire! Halafu nikiangalia hawa watoto naona wote hawako. Ndio nikashangaa na sasa watoto wako wako wapi? Umezaa mara ngapi? Mara tatu, eh? Na watoto wako wote hawapo. Eh? Wameenda wapi? Nini? Name of Jesus Christ. Jesus. Go. In Jesus my name. Go! Wewe pepo achia. Achia tumbo lako. Achia tumbo lako. Achia tumbo lako. Namuru moto. Namuru moto. Fire! In the mighty name of Jesus. Go! Fire! Fire! Go! Fire! Go now! Fire! In the mighty name of Jesus Christ. Kwa nini unazaa watu wanakufa? What is this? Kwa wanazaliwa wamekufa? Amezaa mara ngapi? Kazaa mara tatu. Na nimeona mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Lakini watoto wote wanakufa. Lakini umepona, hata wewe mwenyewe umepona kufa. Kwa nini umepona kufa? Umepona kufa kwa sababu hatua ya mwisho, uzao wako huwa mwisho, naona operation. Eh? Naona operation. Operation. Uzao wako wa mwisho naona operation. Lakini mtoto anakufa kwenye operation. Eh? Na wewe ile operation ikitakuwa uondokee pale. Umeponaje kwenye ile operation? It's by his grace. Yes. Operation alikuwa nakatikia pale pale. Lakini by the grace of our God. Oh. Yes, papa. Yes, papa. Yes, daddy. Yes, papa. Power. Watu walisimama kwenye maombi. It's by the grace of God. Mhm. Akapo mdogo wako. Wakakuombea. Ngoni kuambia sasa shetani kitu alichofanya. Can I professor? Shetani amekukosa kukuua kwenye operation. Eh?
Sasa hivi ninavyoona shetani amesababisha heart attack. Naona shida heart attack. Unasikiaje moyo wako? Kuna biashara zangu zimeshindwa kwa sababu ya matatizo yako ya moyo. Hata nisikia pesa nikasi fatini kama zamani. Aha. Maisha yanakuwa ngumu. Thank you. That's how the devil is doing. Yes. My name is Richard Godwin. Yes, PRG. I'm a prophet. Mm-hmm. Leo, it's your time of deliverance. Yes, yes, Papa. Bless the case, Papa. Bless the case, Papa. Bless the case. Prophesy, Papa. God is the man of God. Power. I feel the presence of God. Yes. Oh, that's prophesy. Prophesy. Nimefahamuje watoto watatu wote wamekufa, moja mbili tatu wote pa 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 pa. What is it? Na maana ya mwisho operation uzao wako wa mwisho karibu ufe, shetani alikukosa kwenye koma ni kwa sababu Mungu anakupenda. Let me now give you the secret. Ninaona pochi ndogo hivi, pochi ndogo, kuna 500 ndani. Kochi ndogo. Ndogo hivi. Ndani ina 500. Hii pesa umetoa wapi? Ninaona 500 alafu na 100 ziko mbili. 100 ziko mbili kwenye pochi. 500 na 100 ziko mbili kwenye hii pochi. Upande wa huku kuna karatasi. Karatasi. Ulikuwa unafanya biashara? Yes. Eh? Uko unafanya biashara? Yes, sir. Nikiangalia kwenye hii karatasi naona umeandika mahitaji. Mm-hmm. Vitu ambavyo unataka kwenda kuvinunua kwa ajili ya biashara yako. Kwenye hiki kipochi. Pochi yenyewe bring me that one. Eh? Eh? Hii pochi ni ya kwako. Hii ni ya kwako. Au ndio hii tunakula 500 muda. Sio. You are too much, daddy. No. Check more. 500. Nikasema kuna 100 ngapi? Hii hapa kwanza. This is too much. Hii hapa ngapi? This is too much. Prophesy, Papa. My God. Isn't ticket. Nimesema upande huko unaona nini? Karatasi. Hizi karatasi ni za biashara. Kwani karatasi za nini? Hiyo 500 umetoa wapi? Kwenye daladala. Kwenye daladala. Wakati unakuja. Umeitoa kwenye daladala. Wakati unarudisha change kwenye daladala, ukapewa na hiyo 500. The devil is a liar. Yes. Yes. Hii ni pia hapa 500 hii ina roho ya chuma ulete hii pesa. Hii 500 ina roho ya chuma ulete hii pesa. Nimejuaje una 500 una 100 hizi hapa? This is too much. This is too much, man of God. Hii mbona unaje kwenda kwenda ada? Eh? Ndiye ndiye alikuwa na alfa hizi. Sawa. Lakote sikukamata mimi, nikamata mtoto jirani yangu. Mtoto jirani yangu kwani? Wewe ndio ulishika pochi. Kwa wewe ndio ukarudishiwa hizi change. Wewe ndio kapa hizi change. For everybody who is watching. Roho Mtakatifu amenionyesha hizi hela kwenye hii pochi. Huyu dada simjui ndio amekuja leo kanisani kwangu. Mungu amenionyesha hizi pesa kwenye pochi na hii ina roho ya chuma ulete. Sasa mimi naomba hela ukaitumie. Ukaitumie ili uone shughuli yake. 200 zako imerudisha na 500 yako imerudisha.
Mungu akubariki sana. Pochi yako hii hapa. My dear, my name is Richard Godwin. B-R-G. I am a prophet. Yeah.